Nadhani tungependa kuzungumza wote, muda ndio kidogo. Reza amka tu uonekane. Reza hajawahi support baba maisha yake yote, unajua hivyo. Ukiona Reza hapo, jua mambo imebadilika. SG, huyu kijana ako very influential. Kibira hajawahi kuwa kwa chama ya ODM huyu Reza. Reza, baba amesema lazima uongee. Okay, habari zenu. Salamu alaikum kwa walio Islamu na kwa walio Kristo, amani ya Mungu iwe nanyi. Okay, nashukuru kwa fursa hii. Kwa majina mimi naitwa Abdullah Ali Hussein. Jina mtaani naitwa Reza aka Mr. Pads. Mimi ndo nasaidia wasichana wetu Kibira huko kupata soda. Na nashukuru kwa hii fursa kwa baba kunipatia nafasi. Na mimi pia ni son-in-law wa the late Mama Asha kutoka Kibira. So mimi nimekuwa venye Tony amesema na chairman wangu Ochengera. Ochengera amekuwa nikicheza mpira, Ochengera amekuwa coach wangu. Na venye nimesema, venye nini amesema, mimi nimekuwa ndio sikuwa pande ya baba na nimekuwa pande hiyo nyingine, lakini si ati sikuwa na support baba. Nimekuwa nikisupport baba, nimekuwa vijana wenzangu, mimi nimezaliwa Kibira, nimejua issue ya ODM, hiyo ni history nimejua pale. So ile kitu ya kwanza nashukuru, na mimi mwenyewe nashukuru nirudi. Na mother-in-law wangu alikuwa ameshapanga juu, alikuwa amepatikana na ugonjwa, alikuwa ashapanga atanileta kwa baba. Lakini siku ndio haikufika, alitangulia mbele yetu. Lakini mimi mwenyewe nimerudi, nashukuru sana. Na nimerudi hapa tu ili tuweze kuendesha hiyo gurudumu. Na ile kitu moja ningeomba ni usawa. Mimi naweza sema tu ni usawa kwa sisi wote. Chama ODM kweli ni chama national. Na kitu kingine ile naweza sema ndio tuliwapatia competition. Mimi nimesoma na Mariga. Mimi ndo nilileta Mariga Kibra. Na ukiona kumuingiza Kibra hizo vichochoro zote. Lakini mimi nimeamua kurudi nyumbani. Tufanye kazi pamoja. Tuone venye hizi uongozi vijana wa mama wetu wote tunaweza pata uongozi, tuendelee mbele. So ile tu kitu mimi ningeomba kama kwa ODM, siasa ODM tupatie kila mtu freedom, si ndio? Sisi tumetoka Kibira, Kibira ndio imebeba hizo 42 tribes zote. Hizo uongozi pia tupangane, tukae chini, tusikuje kwanza kubishana bishana kwa hizi uongozi ndio zinatuleteaga shida. Kama ni vijana tukae pamoja, wamama tukae pamoja, tuone venye tunaweza endeleza shughuli ya chama mbele pamoja. So mimi nashukuru sana, sitaki kuongea sana, lakini nashukuru sana baba kurudi nyumbani. Na mimi pia nitakuwa nasimama na kiti ya ODM Lindi Ward kama MCA. Asanteni sana. Haya, mtaniwi.